Kabla ya jua kuzama, jina lake lilitamkwa kwa hofu: Mfalme Zareth. Mwanzo alikuwa shujaa, lakini nguvu zilimgeuza kuwa mnyama. Aliamini kitu kimoja: utawala hauhifadhiwi kwa haki, bali kwa damu. Kila aliyempinga alipotea usiku. Kijiji kilikaa kimya. Hakuna aliyethubutu hata kumtazama machoni. Lakini siku moja, kijana mdogo alisimama mbele yake. "Acha mateso haya." Ukumbi mzima ulitetemeka. Mfalme alitabasamu pole pole. "Unajua gharama ya maneno hayo?" Kimya. Kisha akanyanyua mkono wake. Walinzi wakasogea. Lakini ghafla anga likabadilika. Radi ilipiga juu ya kasri na sauti ikasikika: "Saa yako imefika, mfalme wa damu." Uso wa Zareth ukabadilika. Kwa mara ya kwanza, hofu iliingia moyoni mwake. Na hapo ndipo ukweli ulifunuliwa. Hakukuwa na mtu aliyekuwa anamwogopa zaidi kuliko kivuli chake mwenyewe. Usiku huo, mfalme alitoweka. Lakini hadi leo, watu wanasema, ukisikika chikecho chake gizani, ujue utawala wa mabavu haujaisha. King Ghost. Follow, like, share and comment for part 2. Baada ya mfalme kutoweka, ufalme ulianza kupata amani. Watu wakaanza kucheka tena. Lakini kijana yule jasiri alijua kitu hakikuwa sawa. Kila usiku alisikia sauti ikimuita, "Mimi bado niko." Usiku mmoja akaifuata mpaka kwenye kasri lililoachwa. Milango ikafunguka yenyewe, giza likamkaribisha. Ndani kiti cha enzi kilikuwa tupu, lakini nyuma yake kivuli kikaanza kusogea. Pole pole kikawa na umbo la mfalme. Macho yake yakawaka kwa giza. "Sasa ni zamu yako." Kijana akapiga kelele na sauti ikakatika ghafla. Asubuhi yake hakukuwa na mtu aliyemwona tena. Lakini watu wanasema sasa mfalme ana mwili mpya. Mwisho. Follow, like, share na comment Finally, kwa part follow, 3 like, finale. share and comment for part 3 finale. Baada ya hofu kurejea, kijiji kilikosa matumaini. Watu walianza kubadilika, kama kuna kitu kinawamiliki. Lakini mzee mmoja alisimama. Alijua siri ya mfalme. Sio mwili wake, ni roho yake ndiyo inatafuta makazi. Usiku huo aliwakusanya watu wote. Moto mkubwa ukawashwa katikati ya kijiji. Kijana aliyepotea akaonekana tena, akiwa na macho ya giza. Sauti ya mfalme ikatoka ndani yake: "Hamtoweza kunizuia." Lakini mzee hakutetereka. Alitupa hirizi ndani ya moto. Mwanga mkali ukalipuka. Kelele ya mfalme ikatikisa anga. Kisha kimya kikatawala. Kijana akaanguka chini. Macho yake yakarudi kawaida. Giza lote likatoweka. Asubuhi ilipochomoza, kijiji kilikuwa kimetulia. Hakukuwa na sauti. Hakukuwa na kiuli tena. Na tangu siku hiyo, jina la Mad King hakusikika tena. Follow kwa simulizi zaidi kali za kutisha na kufundisha.